Hana kari kumuthua ngongo. Mwere, ngwe ngwe ngwe. Ru nawe uruge, uguo, nawe uthuo. Uruga, wathua na ukaruga. Manjita? Haya, heni bas. Heni. Wea tiga kumutotia. Tiko totania nego thuana. Haya thua. Mwere, ngwe ngwe ngwe. Haya ru rogo uguo. Muthue, ngwe ngwe ngwe. Reke tweke waka rwimbo tweke nako. Twende kazi mesa DJ. Twende ba. Are you ready? Twende. Weng. Roga. Ina ya dhuri wana. Twende tena. Wewe. Kidogo DJ. Wewe fafa mwile tudureka wega. Iki bamba sana wapi nuru wewe? Weka hapa, weka hapa. Weka hapa. Rana koko koko. Heni, mahindi. Ega roguo. Kijani unaruga mudhuri. Sawa. Hivo. Wecho sio radhu wao. Wewe idhue. Wana ugunye. Tuona kazi DJ. Unaruka ruka tu hivyo. Tuona. Ruka. Tena. Tena. Aya. Tena tena. Tena tena. Tena tu. Tena. Ai. Wewe. DJ. Pigia wazee makofi wewe. Ginya heshimiwa ma.